Hello guys, hope mko fine. Kuna kuchapia nile story ya leo after mwepia ngomba kwa chakula ameshiba, vile unafaa kumfanyia. Kuna kitu nitango maji. Most farmers wana, wanasawiku kupia ngomba wao maji. Mkutikivi, hiyo ngomba inakunywa maji sana. So, kipia ngomba kwa chakula kishiba vizuri, namwekea maji fresh na maji clean. Anakunywa. Nuna makunywa? Nakunywa vizuri sana. Maji fresh, maji unapata, maji ni safi. Maji unaweza pata hata ukiwekewa unaweza kunywa, unaweza kunywa. So guys, make sure after my feed ng'ombe wako, nampea maji. Kimpea maji, maji husaidia sana in digestion. So maji ni muhimu sana, kifeed ng'ombe wako. So guys, mwendelee kufollow, kusubscribe, kulike video. Very soon tutawachapia vile hii ng'ombe yangu lina pesa ngapi. Nataka tuilishe, tukamu tuiuze siku moja, tunatoka pesa ngapi. Ama tu tuilishe tu forever. So guys, itakuwa fun sana. Kitu wa maana ni kulike video, subscribe, then comment hapo, ndo nile kuelimisha vizuri sana vile unafaa kutunza ng'ombe wako, kila kitu. So guys, like video, subscribe, then follow back. Shukrani guys, enjoy. Subscribe guys.